ya harba gozo ta ilmu rangali da harba da kalima yulo laka gona bongo ambauti wa sakara yani gona bahana baka da mausi ya utisome ukele jindu jijinga kichahili unawa mbunye zingu shiti kwa basi la tidena mdaji umungwa sakara umunga asika na unatu soma insha Allah hindi nasurata uroko wa haruma yenzia ya nyongo haenda hii Nzia ya jia ya ilmu. Tulu kuwa rungo wa maudama ya wakawa nisai tafsiri ya hitai bayi uka, yuwa ilmu ni ya kawa rungona. Na uka wewe, Allah apangaye surati fata ya ukitika mekao, wende weleza u nyesimu ya nzia wa ikao, ni mustakimi ya nyongo hainu, gurnia ifasiri. Sine ni nzia, la, sirata alladhin, ni nzia ya honu ikao, anamda alayhim huwa niamisha wewe nyesimu. Yohore, wanwane anishiwa, watene ka kadimu harumaye ya awin. Ni ama uku, harumaye dini, yohore. Mwesi. Sile hore asa. Kamu kalimaya sate. Naam? Yone ni tume alayhi musalatu wa salam. Al-ambiya wa rusul. Ni ni tume wongo rukulo ka unokoze yenzia ya nyobohano. Ilona ya alimu nyiji. Nenzia ya honu wamba wanaanisha hiri, wanaanisha utume. Na haini mtume haja hatu amishaka, soma. Haini mtume haja kumpia. Ata mwishe kiswa ya mtume. Mtume? Musa, alayhi salatu wa salam. Naka wabeshiwa al-hadhiri, ndia? Ndia, msoma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wasikun Jibril, marawa mifindwa. Ya mjidia, ato jamsa sanyola dada, ama mehendi ni? Ekra, soma. Mtume Ibrahim a.s. Namna hiyo, mtume no. Namna hiyo, ya mtume pia watu ambilifaka namsome. Amenge elekeze nzia ya horu wale amisha. Naneze nabi ne mtume. Naneze nabi ne mtume wawo wale amisha ala ilmu. Ata mtume sallatu rabbi sallamu alayhi wa sallamu alayhi wa haditha baka. Inna mamu antu mualliman sebe uhafundi wa usomesa. Dunia nibala. Sebe uhafundi wawo. Sawa somesi. Amege elimu wekao yoyo yanga ilmu ilo jingu chilili. Luka pia yanga ilmu. Anzaya ilimu abikeko kuchini uibariza. Shaho yanga ilmu. Nisa ilmu pia. Luka de ilmu ya dini ya kisra mbasa tu. Nisa ilmu. Mani benza ilmu. Anza ilmu. Manaima ulama. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala harma ya Qur'ani. Ya surati al-Ahzab ya surati. Ya karumadaka indama yaksa Allah al-ibadihi al-ulama hakika warubika uram nizimu hukwedi al-ulama di masava nuharuwa soma masava hakawa unwakona dalili nzima uharuwa ulimwengu basi wa sababisha abawa wa aminu nizimu subhanahu wa ta'ala bila kamba ta'amu tibayat siratul ladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdub balaysa ila duumwabi waka Baranga wa mzashonga wa kote ya hundu. Al-mabudu wa hilosi yao dima Yahudi. Na na haini mburi ya dunga ma Yahudi yao. Na haini mburi ya dunga ima Yahudi yao. Heza tabia za hao ya wongi harumane kengwa hilo. Khaswa tanga mchilizuni babi mchuka bafungiwa nukwa jasaza. Atakuka wa suliba. Shama mwambia ni sanoguzi mungu jira hamase zene weli ni zene veyo. Mwambia ni kwa mwambia. Wamambia ni roa hawa tuwa mambia ni. Ukawangwa celebre uye noeli na urengawa na miri wa kisetoni wala wetea wa manahoni neze reveillon kumuli Yahud. Oma Yahudi bewe para abudu na saidi na abdala na. Se oma Yahudi. Mansaba ha? Nikamin ni hai mingu ya jifani sana kawu fawani. Kwa minunga wewe nda wewe kumbi, amenge hini mru ya juu ya celebre yefeti, yema ya kudi na na sora wewe nda wewe, namtafuta redio la mupande upa kodi wewe nda wewe, kwenye swa, bengwa haba juu na juu habiki haja, Allahu akbar wewe ya kudi, karibu juu kuhunga, hakau wewe ufanya isoma ya kudi wa ufanya ufa, antani, fa antani huo, wewe nda wewe, na? Wala mdoalin, wala tini nzia ya dumba anu wanruwe kao wa potelo wa nzia, yani donaswa,
Gona sora na hali ni mruwe kao harumu wana, wana sora haruma ze zetonia za. Afikirika ye maudu hiyo, maudu ya kusuyo na alkal, domu, hamade namna na eleza rantulo mwandoni, e kama mwantulo mweleze na mwaza heo mwongo, domba ke pafani haziba, msungi waka ima kustadwa, mwa nukwa nukwa jishi na waifanya, wazungu heze aya za Qur'ani, pia zula wa Qur'ani za jana lumo alkal. Hali baba nwa rogolo mu, mwisheza mwaza rogolo yako huka, mwanadamu yofanya rogo, kajaparo mwaka, umongahe mrola ufanya nai, au lejitwela mrola ufanya nai, au unyemewahe ufanya nai, au mdu ufanya nai, shambi.